Guys, welcome back to my YouTube channel. Huyu ni Kamacha. Amjambo, natumai mko wazima, pia mimi niko mzima. So guys, by the way, leo sika hapa kwa uzuri. Kwenye mnaniona hivi, niko katika hospitalini ya mama Lucy. Guys, tuko hospitali, mwenye tuko hivi. Kuna mambo yenye ambayo imetendeka na sijafurahia sana. Guys, sio ungwana hata kidogo, hata kidogo guys. By the way guys, kuna mtoto mwenye ambao amepatikana karibu na hapa Kobiru kwa takataka fulani. Mtoto amezaliwa, mtoto akawekwa ndani ya karatasi na akaweza kutupa pale katika karatasi. Sasa vinatukua kuna napita hapa asubuhi, nikapata watu wamekusanyika hapo. Sanabili suni nikasimama kuangalia ni mtoto hapo kwa karatasi. Juu ya karatasi ilikuwa inatindika, inatindika. So ndio tukaambia jamaa mwingine aifungue, kuifungue ikapatikana hapo kuna mtoto mchanga wa siku moja hata. Sasa nitaangalia namna gani. So venye saa tumekuwa hapo nikawasaidia, nikaita tukaita polisi. Polisi wakakuja wakaweza kuniambia tubebe huyu mtoto, tukaenda naye polisi tukaandikisha statement. So wakanibeba tukafika mama Lucy. Venye tunaongea hivi mtoto amekuwa ameingiliwa na baridi, so amepelekwa ICU. Tunajua kana kwamba Mungu atasimama na huyu mtoto. Venye tunaongea hivi sasa, by the time saa 2 na bado niko tu hapo nangojea tu majibu kusikia anaendelea namna gani. Wewe guys, hiyo kitu kwa sisi kama wamama imenishangaza sana. Vile mtu anaweza kubeba mimba kwa kusema ukweli miezi yako 9. Kabeba mimba miezi 9 alafu imefika wakati umezaa mtoto, Mungu amekusaidia, umezaa vizuri, Mungu amekulinda hiyo miezi 9 yote, umebeba mimba vizuri, umezaa vizuri, alafu unachukua mtoto unaanza kumtupa kwa takataka. Hata kama maisha iko ya magumu namna gani, mimi ninajua kana kwamba Mungu akikupea mtoto huwa anakupea pamoja na sani yake. Na mimi najua kana kwamba Mungu aweze kukupea mtoto akakosa kukupea kitu ya kulisha huyo mtoto. Ndio panisha hivyo mtoto umfunge paka ndani ya karatasi. Guys, hata tu ni venye sikuwa na mtu akunachukua video sasa nashindika na huyo mtoto ama sasa nimpeleka hospitali, na venye nimefika hospitali sikutaka kuanza kuchukua picha za mtoto nimeweka kwa mtandao. Hayo ni jambo lenye ambao mimi limenifanya nimesikia vibaya sana. Sasa yani mwenye amefanya hiyo kitendo kwa kusema ukweli, hata kama malipopote alipo soni akibarikiwa hata kidogo. Sioni hata kama tunatakanga hizo baraka kushua. Yani wanafanya hivyo ndio rudi kwa mtu anza kusulee ndio kai. Yani sijaamini kama kuna binadamu anaweza fanya hivyo. Yani leo nimeshtuka, nimeshangaa hata vile niko tu hivi hata hospitali ndio naona kuna giza. Yani bado mimi ninazidi kushangaa. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu amelinda huyu mtoto usiku mzima. Imagine akamfikisha asubuhi, juu mtoto tunakuja kumpata hapo saa 4. Imagine saa 4 tumemwokoa saa 4 ndani ya karatasa na ajaribu kupumua hewa na hash. Ladies, kwa mama wenye zangu, tubadilishe tabia. Tubadilishe tabia, tubadilishe tabia. Haki, wewe ungefanyiwa hivyo. Wewe ungefanyiwa hivyo, nataka tu useme ungekuwa umefanyiwa tu hivyo. Ingekuwa namna gani? Ungeishi shwari? Na hata sasa, mimi hata ninashangaa family planning ziko bili wa mama. Mbona mtu basi usiende family planning kuliko kushindwa kufanya vitu kama hizi shwari? Huyu mtoto ni makosa gani amefanya kwa hii dunia? Huyu mtoto alikutafuta mimi mwenyewe ndio alimtafuta. Huyu mtoto kuna kwenye alikutafuta? Ai. Yaani hiyo mambo imenistua sana. We. Kama uko huko dada yangu, mwenye zangu, tafadhali kama unajua yuko ready kuzaa mtoto, ili uende kufanya. Tafadhali, nani bure kabisa. Hata ulipishwi kitu yoyote. Hakuna kitu unalipishwa. So mimi ningewashauri tu vizuri kuliko mambo mingi, kuliko kuua. Yaani hiyo ni kuua, naweza kuchukua tu mtoto kiumbe kenye kiko hai. Kiumbe kenye kiko hai. Unakifungia ndani ya juala, unatupa kwa takataka, umbwa ni zikule. Umbwa zilokote. Shwari. Nini imetendeka katika hii dunia? Nini yenye ambayo nani alafu sasa umerudi huko ameenda kurukaruka tu, unarukaruka tu. Sasa hata lakini wacha tini kuambie mwenye ametenda hiyo kitendo, niko very sure Mungu atakusamea. Na atakuyanika wazi finally utachikwa. Juu mtu amekuwa amekuona na mimi.
watu wamekuona tu kwa na mimba, finally utachikwa. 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 Mtoto na amekosea wapi? Huyu mtoto ni makosa gani amekukosea? Mbona watu tunakuwa na roho za unyama hivyo? Mbona tunakuwa na maroho za unyama shwari? Imagine mtoto akasurvive usiku mzima. Mtoto mzuri, kitoto kizuri, kitoto kina afya. Hai, kama unajua tu, hadi basi ungeenda tu hospitali tu wazae na wache hapo. Ana tu hospitali wazae na waambie mimi sibebi huyu mtoto. Na wache hapo. Kuliko kubeba tu, uefike tu pale kwa takataka na urushe pale. Surely. Na penye huko mtu uko na amani kusema ukweli. Hata penye huko kweli wewe unaona tu chenye umefanya tu hiyo kitu umefanya ni ungwana kweli. We, leo mimi nimeshangaa kwa kusema ukweli guys, mimi nimeshtuka. Mimi nimeshtuka ile mambo inaendelea katika hii dunia. Hii mambo inaendelea katika hii dunia, hata Yesu mwenyewe akitaka kurudi itabidi kwanza aogope. Yaani dunia imekuwa na unyama wa kila aina. Dunia imekuwa na vituko zaidi ya vituko. Mnamaliza hii ingine ndio hiyo. Mnamaliza hii ingine ndio hiyo. Mnamaliza hii. Hai. Madada zangu. Mandugu zangu. Mimi nimekosa jambo la kusema leo. Mimi nimekosa jambo la kusema leo. Mimi hata maombi yangu tu yani naambia tu Mungu. Kama nitafika wakati atakizazia nikuwe na mtu wa kufikiria kufanya jambo kama hilo ili amchukue mapema niondoke duniani. Juu hakuna haja. Mtu anabeba mimba mwezi wa kwanza inafika 9 months. Alafu unajifungua vizuri, Mungu amekuwezesha. Alafu anabeba ile kiumbe naenda natupa kwa takataka. Surely, sincerely speaking. Sincerely speaking. Unaenda natupa kwa takataka. Mtu kama wewe ukirudi tu wakati wakosa mtoto wakati utamhitaji, utaanza kusema umerogwa. Utaanza kusema umerogwa shwari. Mimi mtoto kuna watu wanyana mhitaji. Hata hili basi mtu angetafuta mimi niambie tu chukua. Mimi ningechukua roho safi bila mambo mingi. Kuliko kufanya venye alifanya. Ndiyo mnaona watu wanakuja mnapitia shida za kila aina zenye hamjui. Huyu mtoto mwenye anatupa ujui ni nani? Ujui atakuja kuwa nini kesho yake? Ujui atakuja kusaidia wapi? Nionaona watu wengine mnazeeka hata hakuna hata mtu wa kusaidia hata kombe ya maji. Kila mtu mule mshosha hakuna mwenye anakaribia kwa boma yake. Ndio vitu kwa kama hizo zenye mnakujanga mkifanya. Wanafanya kitu wanasahau wanaenda tu. At the end of the day, ujui kama hiyo kitendo itakuja kukufuata. Ujui kama hiyo mambo itakuja kukufuata. Unatupa mtoto bila kanguo kamoja hata hivi. Na Mungu amekujalia miezi 9 umekuwa hai. Wewe ungetupa ungefiri na mnagani? Ungetupa ungefiri na mnagani? Ni mambo ya kushangaza sana guys. Ni mambo ya kushangaza sana. So venye tunaongea hivi mimi niko hapa bado. Ninangoja kuona venye msana ndiye ndiye anashughulikiwa. Anashughulikiwa, ameingizwa ICU. So ninangojea, nimeambiwa tu nikaa hapa naangojea tu. At least nijue nimemwacha kama ako sawa. Pia vile vile kesho nitaamka tu bado niende pale. Nimuone juu mimi kama mzazi kwa shua. Ninafeel vibaya sana. Ninafeel vibaya sana, kuna watu kwa nje wanahitaji hata watu kwa daktari wapate. Na mtu anakuja anafanya kitendo kama hiyo. So guys, ninawapenda na mbarikiwe sana, lakini watu wa aina hiyo. Mtu wa aina hiyo kama uko huko na ucheifanya kitendo kama hicho. Mungu akuona. Kama ucheifanya kitendo kama hicho. Waipata amani na usiwaipata amani maisha ni mwako yote. Vile wanakosesa hiyo kiumba amani, vile vile pia wewe usipata amani. Santeni.